Baba, mahali hapa kuna wagonjwa ambao wanateseka. Hapo nyumbani kuna mtu anasikiliza jimbo hili ambaye anatarajia uponyaji wa kwako. Bwana Yesu, kuna yule ambaye ameteseka, hana msaada mahali popote. Anatazamia msaada kutoka kwako. Bwana, shuka ukapate kumponya. Shuka mfano ukapate kufungua. Kuna mwingine ambaye ndoa yake imevunjika. Bwana Yesu, ametafuta suluhu, hata ameenda kwa waganga ili apate kurejesha ndoa yake. Lakini Bwana Yesu, leo uko hapa ili kumponya boa. Uko hapa ili kumfungua. Ni asante kwa sababu Bwana, ninakuita sasa ukapate kufungua katika jina la Yesu. Wenye magonjwa wako hapa Baba. Wenye magonjwa wako hapa Baba. Hallelujah. Wenye magonjwa wako hapa Baba. Wenye magonjwa Yesu. Waliotasa wako hapa Baba. Waliotasa wako hapa Baba. Hallelujah. Waliotasa wako hapa Baba. Wanakungoja Yesu. Wanakungoja uwape watoto. Waliowachwa wako hapa Baba. Wako hapa Baba. Wenye dhambi wako hapa Baba. Oh, hallelujah. Wenye dhambi wako hapa Baba. Wanakungoja Yesu. Wanakungoja ukawasamehe. Wajane wako hapa Baba. Na wajane wako hapa Baba. Ha, na wajane wako hapa Baba. Wanakungoja uwe mume wao. Na yatima wako hapa Baba. Waliotengwa wako hapa Baba. Waliotengwa wako hapa Baba. Ha, waliotengwa wako hapa Baba. Wanakungoja uwakaribishe. Masikini wako hapa Baba. Nataka kuongea na wewe ambao umekata tamaa.
Pengine umeteseka, umeenda kwa waganga, hujapata msaada. Lakini nataka kukuambia siku ya leo, Yesu yuko hapa kukuponya. Yesu yuko hapa kukuinua tena. Mahali ambapo ulikuwa unaona kabisa maisha yako yamefika mwisho, hapo ndio Yesu anachua kufungua. Katika jina la Yesu, nataka uamini leo. Amini wewe mama ambaye umeachwa, amini wewe mtu yatima ambaye umeachwa peke yako. Hivi neno la Mungu linasema kwamba yeye ni baba wa yatima, yeye ni mume wa yatima. Kama uko mahali hapa siku ya leo, nataka uamini kwamba Yesu anakuponya. Haijalishi kuna magonjwa gani, haijalishi kuna ukimwi, uko na kansa, walikwambia kwamba haitawezekana, lakini nataka nikutangazie siku ya leo, Yesu anaenda kukuponya. Anza kutengeneza imani yako, weka imani yako tayari, maana yule Yesu aliyefufua Lazaro yuko hapa siku ya leo, yuko hapa kukufufua, yuko hapa kukuponya, yuko hapa kukufungua. Amini siku ya leo ya kwamba mambo yako yote ambayo ulikuwa unayataabikia, siku ya leo Yesu ameona mateso yako mama, ameona mateso yako mzee, ameona ndoa yako ambayo imevunjika, ameona magonjwa ambayo yamekutesa. Umeenda kwa waganga, mitambiko umefanya, lakini hujafanikiwa. Lakini siku ya leo, pokea uponyaji wako, pokea uzima wako, pokea baraka zako katika jina la Yesu. Pokea, pokea kwa njia sahihi. Anza kupokea, anza kufunguliwa, anza kuwekwa huru, anza kupokea uponyaji in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Asante Yesu, ni kwa sababu umeshuka kwa fungu.